What's good, people? Welcome to Mchuma Reviews. I'm super excited on this episode because I want to look at a really good car. This is a 2012 Jeep Wrangler. And of course, I'll be joined by one of my good friends, a celebrated gospel artist in Kenya. He goes by the name Jabede. Yo, Jabede. Karibu kwa set, waze. What's up, what's good? Yeah, wambo. Niko fiti mwanza, niko salama sana. Thank you so much for joining us on this episode, waze. I really appreciate you. So happy for you coming here. Thanks for having me, waze. There's a time to pick a story in a way. And then, you know, you told me that you love a Jeep Wrangler. Then, because you have one here, I was like, you know, let us just do it. Yeah, maze, unajua, nakumbuka yo day waze vizuri. Uli kula, uli mchua bese, sura cheki. So nakumbuka uli kuna ongele about maji wago nini mina kwambia miuta mbua ngaranga lamba. So maze, leo nashukuru sana maze ya nikukua hapa hivi. Sijai pata moja, sijai sikuwa moja, but leo maze ya li, I'm very excited yani. Leo ni ile siku jabidi. Leo wewe ndio uta cruise gari, utaona tu vile na feel, alafu just gonna guide you a few on the steps, don't even like how this car is and for us to be able to understand. Also our viewers when you're not watching waweze kuelewa exactly what is going on. So join us as we have a look on this Jeep Wrangler. So Jabidi, you know, hii gari kuna vile mse ufungua. You know, unlike other cars yenye unazunguka zio unafanya nini? You don't do that here. We don't do that here. So, unaweza enda hiyo two side yako, and then this car lever here, you just pull it. Yeah, hivyo tu kabisa. Yeah, and then kuna ka place hapo tu katikati. Napenda gari inakunywa. Kama gari tunaweza ika so mbili, siwezi chukua hiyo gari. Nataka gari yale likitoka hapa nileta hao lazima lijipange vizuri. So it's a really good car, 3.6 liter, it's a V6, it's a Pentastar. The Pentastar tu ni type ya India, engine ya Jeep, na imetumika in so many cars, like for example the Dodge. So ni engine yenye iko common in such cars. So the previous generation walikuwa natumia 3.8, halafu ingine ilikuwa 4 liter. So the more tuna advance, the more wanaendelea kureduce. Previous generation ilikuwa inakunywa sana kushinda hizi, so modern zinaenda zikipunguza liters. Yeah, so in this car unapata 285 horsepower. You know, it's so good. Ni unacheki hata last time nikikwambia ngana napenda Jeep ilikuwa kwa sababu ya power. Nilikuwa naona manze venye hii gari inafanya off road yani, naona venye zile milima inapanda yani, nasema manze I want this car. So ukinunua bora tu connect car hata mita si mbaya. Of course utanunua hii sadhani kama mita inaweza kuwa problem. But unajua yani the good thing in fact naonanga venye wase wanga wanacheza na taa yani wanaweza yani uzuri inakujanga ikiwa like out of kuchange vitu mob ndo yani ishakuja ina kapoa yani unacheki. So hapa mimi kitu yenye mimi nikibuy Jeep kai kitu tunaweza badilisha kwanza ni taya. Unajua taya pekee yake inaipatia nga different look. Unajua gari mob kuna gari zenye mabiu kibaya utafanya hiyo facelifting nini na nini, but unacheki the good thing about yani Jeep already manzee mimi nilikuwa naiona hivi manzee naona tu ama naona yani this one nilikuwa naipenda yani kitu kwanza ina yani is a good looking car. Unafatu kuba kama ni kubadilisha kama na hata usipobadilisha bado yani ni gari iko na heshima. Yeah. So ni gari poa. So wacha tufunge hii, naweza nisaidia kufunga hapo ndio hapa. Oh sorry. Okay. Jabidi, the first impression, vile tu umesema hii gari ukiangalia una feel tu mazini kitu imeweza, you know, it's a really good car na napenda tu build quality yake. Na as you can see right here tuko na 18 this is 17 inch alloy wheels by the way. Imagine 17, angalia tu vile zina kafiti. So of course umesema mtu ukinunua gari kai kuna vile tu unaenda tu and then you buy new wheels, unaongeza tu mguu zingine ina kafiti. And then this is a sport version na hii inaitwa Wrangler Unlimited. So unlimited ni four door, or you can say five because they have boot space. Kuna zile umeona ni kama ni chuma nzito, unaona ni uzito fulani. So pia na believe gari kiwa nzito hivyo ina like iko more safe yani, kuna like uwezi hata in case of maybe anything stability naona iko sawa as long as ni nzito hivyo. Yeah,
So ni gari poa sana. So this is the unlimited version. Hii ni ile long wheelbase iko na 4 doors, so iko na passengers wa mbele na nyuma. Kuna ile ambayo muone kuna two like 3 doors. So umecheki. So hii ni ile unasema baba yao. They daddy. And another thing that I like about the car, ni hizi door handles. Unaona ni kubwa tu kama za almost like a G-Wagon. So unaona hata ukifunga kuna hiyo tu like. You know this. Yeah, you know, I feel like, you know, the build quality is good. So generally, napenda hiyo two-tone, yenye hapo kuna silver, alafu juu ni black. And Jabdi, I don't know if you know this, but hii gari, unaweza change uko convertible. Unaweza change, yeah, naona, na, like, sikuwa nime notice, but naona mazee. Na unajua kwanza, ikiwa, like, at least gari ika hizi zenye za kupatia option rahisi, yani, si lazima, maybe, unajua, ukikubadilisha vitu kama maybe haina option ni expensive, but cheki yani imekupatia imekuja ina easy package ukitaka, yani imekupatia option, yani which naona ni fit, yani ukicheki mlango nne, yani alafu ni comfy, like naweza tell tu hata before bado niingie ndani, so najua bado utakuwa tunaenda kuona ingia ndani mazee, ndio nikisema mazee wasiwa kuona nini. So like mimi naipenda tu venye iko hivi, yani nasema lazima mazee, yani ningekuwa naambia mse huko hivyo a go for a stylish car na ikuwe ni comfortable car, yani ningeza ambia tu mse bado Jeep inaweza kabisa, yani Jeep inaweza. So vile nilikuwa na kushow hii part yote ya juu, hii roof unaweza toa roof yote. So unajua Jabdi wewe ni mse una travel sana, na you go so many places kufanya mashow ni nini, na you need an off-road, unahitaji gari mzito, gari yenye yani hata ukienda anywhere when it's raining ni nini wewe uko sawa sawa. So this is a good car because unaweza toa roof, unajua kitu ina kwa convertible. In fact, do you know what is it do unaweza toa? Hata milango, like unaweza toa milango, unaweza toa roof, kila kitu. So gari inabaki tu hivyo tu kwa tu convertible tu flani tu maziani. Eh, unateremka costo hapo tu, kuna mabeste hapo. Una baridi tu pole. Ayali, yani upepo inakupiga vizuri, yani. Yeah. Gari iko na starehe zake, yani. Yeah, kabisa. So I really like this car. Now I want to show you how you open up at the back. Okay, so hii pia nimeona ile nyingine unafinya pia unafungua. So hivi Exactly. So just una press hapo. Nice, mabe. Unafumaze, yani sijui kama hiyo kamera inaona huku hivi ndani. Like una space, yani. Una space, yani. Hii ni ile gari unasemanga gari ya familia. Ukienda ocha manzee, wale wasewa ocha. Kitu kwanza ni off-road, kwa hivyo inawezana na ocha. Alafu cheki space manzee, like unataka kubebea shosho nini. Yo, most of the time wasa wakienda nga ocha ila kwa walenda kubeba mahindi zenye zimetoka ocha. But imagine hii unaweza enda na vitu ocha, shopping ocha, na bado unaweza toka na shopping ocha bado, yani. Space, yani, like, mi upenda nga, most of the time nilikuwa naambiwa nga maze ni bai, maybe Noah, juu low at least kula space naweza. But check hii maze, yani, kuna space, ni stylish, unaweza enda nayo bado, yani, like, anyway, haiku limit, yani. That's why ni mwona inaitua unlimited, yani. Hii ni one of the, yani, unacheki jaku limit, yani, design nyingine. So, napenda space, manze, napenda space ya bush. Yeah, what do you think about BIA space? Iko poa, unaona this bus right here. Yeah. Hii ni ile when umetoa the body, patio ni ya juu umetoa. So, unabaki ki-convertible. So, unabaki tu na hii area ya chini. So, hii patio ni ya juu yote, inangolewa. Ni vile sana tu ni hizo tools za kuunscrew, but you can as well do it. So, ni gari poa sana. So, I really like this car. So, cha tuangele interior. Yeah. Jabdi, tuko at the back. Unaonaje hii space huko nyuma? Yaani unaweza kuma zaidi ya mguu vizuri, yani. Like mimi napenda tu kila kitu about hii gari. Uko hapa nyuma but unafilika umekaa mbele, yani juu ya space, yani unaweza stretch mguu sawa kabisa. Tuna cheki mazae kama mimi niko mazae 6 feet mazae, na cheki mguu, yani niko sawa na feel fit, yani. So inamaanisha hii gari ni ya kila mtu. Kumbe Jabdi kwa kama mrefu hivyo. Mimi ni mrefu mazae 6 feet, yani na cheki lakini mazae. And you still have a lot of space and all. Na hata kama seats ni leather bado ziko very comfortable, so unafeel tu uko sawa kabisa. Uko sawa mazae. Headroom iko sawa. Alafu unaweza ona hapa kuna speaker nisaidia kupia ni alafu ni kuna speaker bado uti, yani hivyo like wasanii lazima ngoma hapa hapa, na you know that's not the beauty. Ununua gari kai hakuna haja kwenda kuongezea sio nini, it's itself enough kabisa. Alafu tena unaona hiyo bike imetapo hiyo
kubwa ndo nilikuwa nakuambia sasa. So hiyo kitu ato isa ndo kesi na baki. Yeah, isa ndo baki tu na skeleton. But it's so nice. So gari ingine tu fit sana. Hii ama road trips mazee WDU kina kufanya show sijui wapi. Na phone na pull up kwa kitu kai. Like nimependa everything about. Yeah, alafu kuna convenient light right here. Alafu hii part ya juu kuna tu hooks hapa tu wenye unafungua tu hivi and then unatoa. Yeah, ni vile saa kutoa ni process mingi. But yote inatoka, so kuna convenient light hapa, so unaona kani usipata kuchukua vitu zako. Alafu hapa chini tuko na cup holder, so unaweza weka tu so hapa hivi pia wasa wanyangu hapo vinyuma so. Unaweka mzinga yako ya strongi ama ama ka Coca-Cola unaweka tu ka juice. Watanzania wanasemanga sharubati ama sharubaro. Napenda venye me consider pia wase wa nyuma. Exactly. Like unajua sana sana gari mobs na kuanga wase wa nyuma jipangeni. Yeah, kabisa. Like space yenye imefinywa nini. Like, but hii unacheki pia mse wa nyuma anapata hiyo starehe yani ana feel hiyo uzito ya gari. So pia yeah. Ana feel mazea yuko left. So mazea ni apart from two space ya boot yani bado kuna space ya mse mwenye anakakitia nyuma like hiyo comfy mimi na feel yani iko comfortable yani hata nikiwa hapo hivi nyuma. So yani wasema zeu hata wale wasema wanasemanga gari ya familia gari ya affordable nini ipi ya mazea nimepambika. So sana the good thing ni usemanga niaje wase wengi like before ni buy my previous car wasa walikuwa wanajiongelea sana but then uki wasa walikuwa wananiona mazee usijaribu kuendea hiyo gari but ile time una try unaingia maybe ndani ama unaitumia ndio unaona mazee uzuri wake. So mimi pia nilikuwa tu mazee naambiwa mazee ndio unatamani jeep mazee jeep si convenient ukimebuki ukienda wapi maybe nini but nimeingia ndani mazee na feel like kama unaenda imagine kama unaenda masafa marefu uko hapa hivi uwezi choka. Na cheki mibungi kwa hiyo gari ingine maybe hiyo ndogo yenye ni affordable yenye consumption iko sawa ungekuwa maybe umetumia nini mobile umetumia do kidogo but umechoka but imagine mazee wenye uko hivi yani like alafu pia si ati like natamani yani kujua more about the gari cause fact nishajua zile vitu nyoto unasemanga maybe si hizo juna cheki size nimeona imagine kuna space ya boot kuna hii space ya mse wa kiti ya nyuma alafu na imagine bado sijaingia kwa dereni hapo kuna cheki yeah. So far so good yani yeah. So, napenda everything yeah. So speaking of that sasa nitakuingia hapo kwa seat ya dereni yeah. Alafu tuongee kiasi kabisa ready so let me hear the driver's seat finish questions kuna speaker hapa speak on the other side yeah. And I'm not really handle it very strong and since 1941 inside of this is Jeep that was for the up on the just AC guys we have the traction control to kind of help the center assist by you of course the viewer and all that then so this guy is fitted now a 5-speed automatic electronic zone is a shift either manually if you don't have shift with some gears and then for a second gear by in a low range and a high range modes. So you know igari it's a proper off-roader so unaweza enda nayo home food na bado kwa barabara so ukitaka enda nayo off-road like a low range mode so unaenda tu kwenye pole tu the ratios na kwa bit get the maximum horsepower and talk of course kuna cold is up here so it's a really good car yani you mean already na feel yani your vibe yani na feel ya vibe yani alafu nime notice manze hii yani like uzuri wake kinaweza naweza bai gari ni wale wasa wanapenda kuenda matua ni nini like au hitaji tu a van man yeah unaingia tu na gari yako imagine unaenda pale unalipa tu entrance unaingia na gari yako like alafu kwenye roof inaweza tolewa so unaweza simama juu manze unaona wanyama ni nini so like ni convenient manze ni gari convenient actually uta save more ukiwa na gari kai kwa unajua vitu vingine like mali pale off road utakuwa ya gari yako like yenu unaweza enda na place yote bora magari itaenda but kama si place inahitaji ndege uko na gari nyingine zafanya hizo vitu zote so hiyo ndio kitu napendea more about gari alafu space like hata ukiwa kwa starting manzo una feel for safe yani una feel poa yani unacheki una feel like wewe sikia gori sisi nimetoka fa space manzo like unajua hiyo
nimekam kuget ile sense yenye like nilikuwa naambiwa gari kubwa kubwa hazitaki kelele. So hii ndio nimesikia. Yaani unasikia bass hata ukiongeza I distort, yani usikii like inanika inakuharibu masikio levels nini yani hata yani unahitaji gari. Kawe ni msanii hata si msanii peke yake like huko hivyo huko hivyo nje. Usiogope gari. Hii gari like iko wazi iko wazi. So far on Ipopoa, so what I want to do, I want us to take a test drive. We forget just a few things about the car, the techno part for our viewers when you're talking to do everything. And after that, we'll get a chance, the video when you cruise, we'll see you too today. So, the road is not size. Size too? Sasa, yeah, yeah. Let's do this! Kabisa yani hii ni mnyama manze hii ni mnyama jeep yani unacheki so kitu amazing na hii ndio unajua my dream car yani sikuwa najua anga steering yake ni light design juna hiyo uzito yake na venye inaonekana anga kubwa nilikuwa expect ningangane na nini ningangane na steering but unacheki tu manze yani niko hizi cheki venye manze kona yangu nakata vipo light yani unacheki si ngangane venye nilikuwa na expect yani so like na feel na napenda hiyo ambiance venye niko na space yangu hapa hivi mguu zangu yani nime like na feel niko comfortable yani so yani na enjoy everything about Jeep Wrangler manze na unajua hii ni 2012 yani so everything yani iko sawa yani iko on point yani so big up kwa Jeep yani big up kwa city yani like Na feel fit. Si feel barabara unaona manze yani ni hiyo nimevuka bumps na yani na bonga bado vizuri. So for team Jabidi manze yani huko hivyo nje. Wewe ni boy miangu huko hivyo unataka gari poa yani. Usi hesitate manze kwenda kwa kubai hii jeep yani. Kama una feel manze jeep ndio hiyo kitu yani ni like muda ungangani yani unacheki. Unaweza drive ukiwa umetulia polepole. Kiti iko comfortable vizuri yani. Na kama pia ningebeba msee hapo hivyo nyuma yani ako sawa ako na space yake pia anasikia ana enjoy yani au sio power nice.